Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Video yetu ya leo ni jinsi ya kupika nyama kavu, tamu sana. Yani hii nyama ukipika we mwenye utafurahi. Tuende moja kwa moja kwa mahitaji yetu ya leo. Tutatumia nyama nusu kilo, alafu utahitaji kitungu saumu na tangawizi mbichi iliyopondwa ambayo tumeponda na chumvi. Weka kiasi alafu bandika motoni, pika takriban dakika 2-3 hivi. Hakikisha isishike chini. Na ukiona kama imeanza kauka kidogo, sasa weka maji. Na kwa maji mimi nimetumia kile kinu nilichopondea tangawizi mbichi na kitungu saumu, yale yale maji. Yani kile kinu, sorry, ndo niliongeza maji pale nikamimina. Sitaki kuharibu ladha, sitaki kutupa ladha yangu yoyote. Nyama yako ikishaiva kama hivyo, yani nilipika nyama yangu paka ikaiva vizuri. Unaweza kutumia sufuria hiyo hiyo ama nyingine. Chukua pani yako, mimi nimetumia pan, nikaweka nyama yangu, nikatoa nyama yangu kavu yote. Alafu nikaweka mafuta ya uto. Mafuta ya uto unaweza kuweka vijiko vitatu mpaka vinne. Weka na vitunguu vyako, yani vitunguu vikiwa vingi ndio nyama yako itakuwa tamu sana. Utapika vitunguu vyako mpaka uone vimeanza kulegea legea ama uone vimeanza kuchange kidogo rangi. Yani guys, siku utakayopika hii nyama utaniambia hapo chini kwenye comment, je, umeipenda ama haujaipenda? Ama umeongeza nini, ama unapikaje nyama yako, ndio na mimi niweze kujifunza. Tunajifunza kupitia mtu mmoja ama wawili. Hivyo hivyo. Alafu pia mimi niliweka pilipili mbichi, lakini sio lazima. Nimeweka tu kwa harufu, kwa nataka harufu, kwa hivyo sio lazima. Baada ya muda fulani, yani ukishaona vitunguu vyako vimelegea legea, utaweka spices zako. Na kwa upande wa spices mimi nimeweka paprika. Na paprika nimeweka kwa sababu sikuwa na pilipili hoho, lakini kama una pilipili hoho ama boga unaweza kuweka, utapata harufu nzuri sana. Alafu pia nikaweka na manjano, manjano nimeweka kiasi, nikaweka na soya sauce. Soya sauce ni lazima kwa sababu ya kupatia utamu, yaani utamu mzuri, na pia inasaidia nyama yako kupata rangi nzuri. Pia tutaweka na vinegar ambayo ni siki. Mimi nimeweka finiko vitatu vya vinegar na nikaweka hiyo, nikaweka soya sauce kiasi tu, sikuweka nyingi sana, maana soya sauce nayo it's too salty, yani ina chumvi nyingi sana. Kwa hivyo hapo mpaka uwe makini, koroga koroga vizuri na make sure moto wako unakuwa mdogo mdogo, si moto mkali. Alafu hapo pilipili zako zinaweza kupasuka pasuka. Guys, hii unaweza kula na wali na borohoa na hii nyama, ama unaweza kula chapati na maharagwe na hii nyama. Thank you so much for watching. Nawapenda.